Kwa tuna shida. Yes. Ndio mimi nasema the media got it completely wrong. They always get it wrong. Yes. Yeah. Na kwa hiyo mheshimiwa Raila, hii mikutano ya Mombasa kila baada ya wiki moja wiki mbili mko Mombasa ili viongozi wote. Labda mnatafuta endorsement ya Rais Kenyatta? Hakuna mtu anatafuta endorsement. Hii mkutano ya pili sio watu kila nini. Tumekuwa na tu mara mbili. Sio kila mara. Mara mbili peke yake. Ya pili tulikuwa mambo ya hii ya COVID. Tulikuwa pale tuarifiwe hali ya COVID vile iko. Vile mambo inakuwa. Na tukazungumza juu ya hayo peke yake. Mwasalam alikuja wakatueleza vile maneno iko katika taifa mzima. Manake rais alikuwa anataka sisi tujaribu kushawishi watu wetu wafuate sheria ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Hiyo ndio sababu muhimu ambayo ilipeleka sisi hapo. Yeah. Okay, so, rais asipofunga mkono itakuwa ni mwisho wa handshake. Is handshake vile tumesema haikuletwa kwa sababu Raila anataka kuwa rais. Ahuru anatasana staffu. Ilikuwa iko na sababu imeandikwa pale. Tulisema ati wakati sisi tulikuwa tunapigania uhuru, Kenya ilikuwa imeungana pamoja. Umoja wa Kenya ndiye lazimisha mzungu watoke. Mzungu hakutoka ati walikuwa wamependa. Wazungu walikuwa wamesema wamefanya nchi hii kama yao. Kama vile walikuwa kule Afrika Kusini. Tena tulikuwa hapa na wakati hiyo ile sheria ya ubaguzi ambayo Maafrika ilikuwa inaitwa takataka. Bloody African. Eh? Sasa Wakenya wakaja pamoja. Wakaungana. Wakati ile mbaya hali hatari ilitangazwa. Kulikuwa na shida mingi. Wakati hiyo Mkikuyu alikuwa manake wao ni walianza vita hii ya Maumau. Radio ilikuwa inatangaza kila mara, kila asubuhi. Ati Wakikuyu na Waembu na Wameru ni watu hatari. Ukiona mmoja akipita karibu, piga ripoti kwa polisi mara moja. Wakati hiyo. Na kulikuwa kule mbaya sisi tunaishi huko Nyanza. Katika ziwa ya Victoria kuna kisiwa huko ambayo inaitwa Mageta. Hiyo kisiwa ya Mageta Maumau walifungwa huko. Hiyo ndio ilikuwa ni kama Robben Island ya hapa Kenya. Mzee wa kina Waruru Kanja walifungwa hapo Mageta. Hapo ni walikuwa wana asubuhi wanaletwa na boats kutoka katika hiyo kisiwa katika nchi kavu kufanya kazi ya ujenzi ya barabara. Jioni wanarudishwa pale na hiyo boti. Ni kama inachukua kama ni dakika 30 kutoka kufika hapo na boti. Na walijua ya kwamba hao watu hawezi kuogelea. Na ukiogelea hapo kuna mamba mingi zaidi. Sasa kwa hivyo ukitoroka na ungie kwa maji utaongea na mamba. Sababu hiyo kiziwa. Na mimi nakumbuka wakati mwingine mama wengine walipiga mzungu ambaye alikuwa ndiye ana supervise. Walimpiga wakamuua na wakatoroka watu wawili. Sasa walikuwa wanatafutwa na serikali. Wakaleta hizi helicopters. Zilikuwa zinakimbia kila mahali na wanaongea na loudspeakers. Na radio inatangaza. Ni wakati hiyo walikuwa inatangaza juu ya mambo ya hatari ya Kikuyu na Wameru na Waembu. Lakini hao watu walisaidiwa na wananchi mpaka wakatoroka wakaingia Uganda. Wale ambao walikuwa wamefanya haya mambo. Ndio wakati hiyo sasa Wakenya wakaungana pamoja. Wakati hiyo
Jaramogi alikuwa anatembea na kuambia wananchi ya kwamba Wakikuyu ni ndugu zetu. Mkiona Wakikuyu akija mimi akaribishwe. Ndio baada ya Mogi akaja katika bunge akaongea juu ya mambo ya Kenyatta. At in the heart of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who detained with him were and are the true leaders. And their continued detention by the colonial government offends the conscience of our people. Hiyo wakati hiyo. Kiani wakasema pana, those people were leaders at that time, but they were not elected. We are now the elected leaders. So we are now the leaders. Jaramogi akamwambia, tuende na wewe Fort Hall. Tuulize wananchi wa Fort Hall, hiyo ni Murang'a. Nani unasema ukweli wewe na mimi? Akaogopa. Hakuenda. Lakini watu wa Fort Hall wakaongea wakasema wanaunga mkono Jaramogi. Na watu wa Mombasa huko dock wakasema wanaunga mkono. Na Nairobi ndio sasa mambo ikaanza. Uhuru na Kenyatta, wakaanza kusema Uhuru na Kenyatta. Atitupate Uhuru, ndio tufungue Kenyatta. Jaramogi akasema pana, ni Kenyatta na Uhuru. Na Kenyatta afunguliwe kwanza, ili ndio sasa tupate Uhuru. Hiyo ni... Mimi ndio tumalizia hapo, Mheshimiwa Raila. Kama Oka, Kalonzo, Musalia, Wetangula, hawata kuunga mkono. Unanuia kuunda muungano mwingine ama utaenda debeni kama mpiganiaji peke yake? Najua mimi sitaki kujilazimisha ati mimi nisimame kama Wakenya hawataki. Mimi nitasimama kama mimi siendi asi sababu nitaunga mkono na fulani au na fulani. Mimi naenda kama Wakenya wataniunga mkono. Okay? Wale wengine ni marafiki na wao wote wako na haki ya kusimama. Siwezi kuwalazimisha hata waniunge mkono. Unaweza ukafanya kazi tena na naibu wa rais William Ruto, tukikumbuka kwamba mlikuwa na yeye katika chama cha ODM wakati wa serikali ya nusu mkate. Inaweza fika wakati ukafanya kazi na yeye tena? Unajua tumefanya kazi na Ruto kwa ni katika wakati ile nyingine walikuja wakati tulikuwa tuna ilikuwa wakati wa katiba. Uhuru akiwa ni kiongozi wa KANU na Ruto akiwa ni mmoja wao. Mimi niliwashauri wakubali tuende tupinge. Wakakubali na tukaungana pamoja na tukapinga. Alafu sasa tukaangusha hiyo katiba ya Kilifi. Sasa baadaye tukakuja kwa serikali na mimi nikaweka hiyo waziri wa kilimo. Na kulikuwa na changamoto pale mingi sana. Na mimi nikamtoa nikapeleka kwa higher education. Najua lakini sitaki kuingia kwa undani mambo yale ambayo yalifanyika. Kila mtu anajua. Sasa tukaenda huko na tukapeleka wao Naivasha kuangalia katiba ili nafikiri Naivasha wakatoka na pendekezo na katiba mpya. Yeye mwenyewe alikuwa pale Naivasha na wakapitisha bila pingamizi. Lakini sasa hiyo katiba ilipoenda kwa referendum alijitokeza akapinga. Yeye ndiye alikuwa anaongoza the no team. Hii katiba hii. Mbona sasa yeye anasema ni mzuri ya atakikani kubadilishwa. Sasa swali utajiuliza, kama ilikuwa ni mzuri alikuwa anapinga kwa nini? Kwa nini alipinga hii katiba?
kama ni uzuri vile anavyosema. Manake tunasema hii katiba ilikuwa ni kama mzima moto. Kuzima moto manake wakati ile nchi ilikuwa imeungua. Ndio sababu walipoenda kule Naivasha wakaleta pendekezo ambayo ilikuwa haiko kupitishwa kule kwa Bomas. Kule Bomas walipitisha katiba ambayo sasa iko ilikuwa ile pendekezo kwa BBI. Ukiangalia Bomas draft itakuwa kama kulikuwa na rais, naibu wake, kulikuwa na waziri mkuu na manaibu wawili. Vile ilikuwa katika Bomas draft ndio tumebeba na tukaweka hapa. Hiyo ilibadilishwa kule Naivasha. Pale ambayo kulikuwa hakuna public participation. E pale ambayo kulikuwa na public participation ilikuwa ya Bomas. Okay? Kwa hivyo alipinga kabisa. Kwa hivyo naweza kufanya kazi na mtu ambaye tunaelewana kisiasa. Kwa mambo ya kisiasa. Sangine kifupi zaidi sababu muda wetu labda muda wetu kifupi sana mheshimiwa Raila ungetuzia swala la mkopo katika nchi ya Kenya inaonekana ni kama kwamba inasemekana kwa kila 100 ambayo inapata hiyo ni kweli. Unajua sisi vile tulikuwa na kibaki serikali yetu tulikuwa ni mkopo kidogo sana, kwa sababu tulikuwa tunajua namna ya kuendesha uchumi na vile tunazidisha mapato na vile tunapunguza matumizi ya pesa. Hapo ndio imekuwa shida katika serikali hii. Yaani kwa upande mwingine mapato imerudi chini. Mingi inaingia kwa mfuko ya watu binafsi. Haileti kwa hazina ya serikali. Kwa upande mwingine vile wanavyonunua vitu utumizi ni mbaya. Kuna uharibifu mingi zaidi. Wana bidhaa zinanunuliwa kwa gharama ya juu zaidi. Na hapo vile vile ndio unaona vile Uhuru anasema vile pesa inapotea. Hapo. Na kama tungekuwa mshaurini pamoja ongeziba hiyo shimo pale ambayo kunavuja. Na mimi najua pale inavuja. Kwa sababu mimi nasema mimi niko na suluhisho. Mtu anasema na yeye kuna suluhisho. Na yeye ndiye yako ni mmoja ya shida hii. Inavyokuwa. You are part of the problem. You cannot be part of the solution. Lakini sisi tumeshaona na Wakenya waliona vile tuliendesha ile Grand Coalition Government. Mambo yalikuwa yanaendelea vizuri. Kwa hivyo mkopo huwezi kuzuia mkopo kabisa. Swali ni vile unavyokopa. Kwa mfano ile pesa ambayo amekopa ni malipo, muda ya malipo ni kidogo sana. Si short term loans na interest, riba vile vile ni juu zaidi. Hii inaleta shida mingi zaidi. Manake hizi infrastructural projects tunataka mkopo ile ambayo inachukua muda mrefu kulipa, even with the grace period. Kwa hivyo hiyo haikuwa mzito zaidi kulipa. Lakini kio kama nasema ati baada ya miaka saba sasa pesa ambayo nalipa mpaka nakuwa juu zaidi. Ingine kwa mfano kama hiyo hii ya ni SGR imegharimu pesa mingi. Hii SGR sisi na Kibaki ndio tulianza. Ilikuwa ni project yetu. Na tulikuwa tayari tumesha award contract. Na tuliwea award contract kwa 2.7 billion. Billion mbili na laki saba. Dola.
dola. Lakini sasa imejengwa imefika bilioni 4 na laki 3. Iko bilioni 1 na laki 6 zaidi. Eh? Sasa hiyo ndio sababu malipo inakuwa juu. Gharama inakuwa juu kubeba bidhaa kutoka Mombasa kuleta Nairobi. Kwa ile pesa mpaka irudishwe hata ile nyingine ambayo ilienda Tenge. Unaelewa vizuri? Yes. Yeah. Kwa dakika moja tu watu wa Mlima Kenya wanakutazama. Ungekupa hiyo fursa uweze kuwazungumzia asubuhi ya leo. Na kisha baadaye kwa sababu muda umetupa kisogo, utatupa siku nyingine ili tumalizie mambo haya ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa hivyo dakika moja tu uzungumze na wana Mlima Kenya, waondoe hiyo mafikra kwamba wewe ni mtu ambao utalipiza kisasi kwa tofauti na Wakikuyu. Dakika moja tu. Mimi nimesema historia yetu na Wakikuyu vile tumekuwa urafiki. Na mimi nimesema vile vile mimi niko mdhoniwa. Fidel alioa hapo Kiambu. Junior ameoa huko Murang'a. Mimi nimekaa na Wakikuyu kwa muda mrefu. Angalia, mimi nimeanza kwanza kufanya na matiba tukiwa kwa mpira kwanza kabla hatujaenda siasa. Baadaye tumeingia kwa siasa na yeye na Rubia, na tumepigana kweli kweli huko wa Kenya wote wanaelewa. Tumekuwa na watu kama Paul Mwiti katika Young Tax movement na Kiraitu Murungi, tumekuwa naye. Tumekuwa na nini na mzee Rurukanja akuwa rafiki sana ule kwetu. Tumekuwa na nini yuko na vijana wengi wa Kikuyu ambao mimi nafanya na kazi wakati huu. Kuna huyu anaitwa Kamau Waraila, anajulikana sana. Vijana kama yule bwana Kenodia ambaye ni CS ya katika serikali, vijana yangu. Niko na vijana wengi wa Kikuyu ambao mimi nafanya nao kazi na kina mama. Mimi kwa mfano Mumbi Ngaru nimenominate katika East African Community bunge yala. Rejo Shebesh nimenominate katika bunge ya Nairobi. Huyu 00 nani Maura kwanza katika ofisi yangu ya waziri mkuu, yeye alikuwa ni mtu ambaye anashughulikia mambo ya walemavu. Baadaye mimi nikanominate yeye kwa bunge manake alikuwa anafanya mimi kazi. Kwa mimi nimefanya na Wakikuyu wengi zaidi. Na niko nao wako Wakikuyu ni wa Kenya. Ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Kile ambao wanataka taji ni fursa ya kufanya kazi. Na usaidizi kwa kupanda pale ambao wanaanza kupata mikopo. Juzi nilikutana na wale wafanya biashara wa Kigomba huko chini. Na wakanieleza changamoto ambayo wanaona ya biashara yao. Vile wa China wanakuja wanafanya hawking mpaka pale, wao wanazuiliwa sasa kupata visa ya kwenda China kununua bidhaa na kuleta hapa. Wa China wanaleta tena wana hawk. Na vile vile shida ya ushuru ya na KRA wao wanavipata wao wenyewe, ambayo imeua biashara zao. Na mimi nikasema ati hiyo ni changamoto ambayo mimi nitachukua pamoja na Uhuru. Na tumekubaliana Uhuru tutaenda na yeye mpaka huko Kigomba. Na ili waweze kutoa amri na ya kusuluhisha shida au wafanya biashara wa huko chini. Na vile nimesema nataka kuona kwamba tunasaidia vijana kwa jumla. Kwa njia ile programu yetu ni kama ile ambayo wamefanya kule Uchina. Ya kupatia vijana fursa huko chini ya kuanzisha biashara yao
ati upande hii ya IT. Sawa sawa kabisa, mbona mtu anaweza kuwa na kaa pale Muranga na anafanya kazi kwa kampuni moja huko Amerika. Na kadhalika. Like incubation centers pale ambayo vijana wanakuwa wanafundishwa, alafu wakisha fuzu wanapata pesa ya kuanzisha kazi yao. Okay? Yes. Na kuona kwamba viwanda vinatoka katika miji kama Thika, kama Murang'a, kama huko Nyeri, ambazo zinakuwa growth centers pale ya Nakuru na kadhalika, ambaye zitaabsorb hawa vijana wengi ambao wanatoka katika mashule kila mwaka. Hiyo ni na kwa hivyo mimi nasema niko na suluhu kwa Mlima Kenya. Asante. Niko tayari kufanya kazi na wao. Azimio la kazi. Asante sana. Tumekuwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hapa kwake makao ya Karen. Tushukuru sana kwa fursa hiyo na kwa watazamaji wote wetu. Thank you very much. Yes. Nice weekend. Thank you. Must come.